CCM mwisho wake umefika. Mungu anajua atatumia njia gani kuzima kiburi cha CCM. Kazi yangu ni kuyatayarisha Watanzania wawe tayari kuyaona makuu ya Mungu. Baada ya kila kitu kutendeka na CCM kuwa ni historia, Watanzania tutayainua macho yetu juu na kumtukuza Mungu aliyetenda maajabu machoni petu. Nasikitika kuna wengi hawataishi kuyaona haya. Sera za Mungu ni anzeni na miujiza itawafuata. Ni vigumu watu kuifuata miujiza ya Mungu, lakini ni rahisi watu walioamua kufuatwa na miujiza ya Mungu. Kwanza wanayehitaji kuliko wale ambao hawajaamua. Tangu tulipoamua kuipinga CCM na sera zake mbovu, Mungu ametenda miujiza mingi. Mikubwa kuliko yote ni ule wa kumwangusha mbabe wa CCM, dikteta Nyerere pamoja na nduli Benjamin Mkapa, ambaye atafuatia karibuni. Kwa sasa CCM ni sawa na nyoka aliyekwisha pondwa kichwa, na kilichobaki ni kutikisika kwa mkia peke yake. Swala kama la kuibadili katiba ili niruhusu kugombea bila chama cha kisiasa sio tatizo kubwa kama linavyoonekana. Wengine wanaliona hilo kama bahari kubwa mbele yetu. Yangu ni kuambia kwamba waamini tu na watauona muujiza wa Bwana. Kama vile wana wa Israeli walivyopita katikati ya bahari ya Shamu kama nchi kavu, ndivyo Watanzania tutakavyolivuka tatizo la katiba. Mungu mwacheni abaki Mungu. Mambo yake na mipango yake haichunguziki. Ana mipango mizuri kwa ajili yetu wa Tanzania. Tatizo la Tanzania ni CCM. Jamani, matatizo ya Tanzania ni CCM. Miaka 40 madarakani wameharibu kila kitu. Utalaumu nini Tanzania ukose mkono wa CCM? Kichwa kuuma husababishwa na mengi. Utakosea sana kununua headache kutuliza maumivu ya kichwa. Kumbe macho ndio sababu ya kichwa kuuma. Bila kutibu macho utajisumbua bure, lakini kichwa bado kitaendelea kuuma na kinaweza kusababisha viungo vingine mwilini kuuma. CCM ndio chanzo cha matatizo yetu Tanzania. Hakuna marekebisho bila CCM kutoka madarakani. Utaanzia wapi? Ni kweli kwamba CCM ni chama tu, na watu ndani ya chama hicho ndio waliotunga sera mbovu zilizoipelekea Tanzania kuwa ilivyo. Sambamba na hilo, ndio maana tunataka katiba ibadilishwe ili Munishi niingie madarakani bila chama cha kisiasa. Ni katiba mpya ndio itakayetengeneza mazingira mazuri ya Watanzania kuongozwa kujiongoza. Na mtu tayari kufanya yote hayo ni mimi Munishi. Kama kuna wengine, sio kazi yangu kuwatafuta wajitokeze. Wajitokeze wenyewe waseme. Mimi sio mwanasiasa na sitarajii kuwa mmoja. CCM wakitoka madarakani baada ya katiba walioiharibu kurekebishwa na kuwa katiba ya wananchi iliyo na mawazo ya wananchi kwa ajili ya wananchi, kila kitu kitakuwa shwari. Uchumi wetu unaweza usiwe kama wa Marekani kwa mwaka mmoja, lakini utakuwa ukielekea huko. CCM kiini cha matatizo Tanzania kitakuwa kimetoka. Huhitaji kuwa msomi wa chuo kikuu kujua kwamba CCM ndio chanzo cha kila tatizo Tanzania. Lakini kama wewe ni msomi na hujagundua kwamba CCM ndio chimbuko la matatizo Tanzania, basi nakupa pole. Nchi masikini duniani haziongozi na CCM. Hiyo ni kweli. Lakini Tanzania ilitokea kutawaliwa na CCM kwa zaidi ya miaka 40, na Watanzania
wana kila sababu ya kutaka CCM itoke kwenye maisha yao. Je, itamaliza matatizo yao? Ndiyo, wengine watafaidi matunda ya ukombozi, na kuna wale dhaifu ambao hawataishi kuona matunda ya ukombozi. Lakini hiyo haitukatishi tamaa ya kujikomboa. Gari ambayo mitambo yake ya kujaza betri moto ni mbovu, inahitaji mitambo mingine na sio betri mpya, yaani gari sio chaji betri. Ukikosea uweke betri mpya, na yenyewe itamalizwa nguvu, kwani mitambo ya kuijaza nguvu imekufa. Tanzania walikosea wakatuwekea betri mpya, yaani Mwinyi na Mkapa, na zote zimenyonywa moto zikawa hazifai. Ndio maana Tanzania inahitaji mitambo mipya inayozalisha sheria na utengamano. Hii ni katiba mpya itakayoleta uongozi mpya, utakaoleta enzi mpya, itakayoleta maisha mapya, yatakayoleta maendeleo, yatakayorekebisha hali ya uchumi wetu, utakaosababisha kila kitu kurekebika na kuwa jinsi ambavyo hakikuwa wakati wa CCM. Hata makovu ya Munishi usoni, msishangae kuona yamerekebishiwa Muhimbili na sio Uswisi kama anavyofanya Mkapa. Mmewahi kujiuliza kwamba Mkapa anatumia milioni ngapi kwa siku huko anakotibiwa? Msiombe kujua, maana machozi yatawatoka.